السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد أبو بكر أبو مجاج توكا إست أفريكا مسايتينغ. اليوم سيكو جمعة تاريخ 25 موز رمضاني مكة 1445. ليني إتاكو عيد الفطر ديو مادة توكا زومزي عليه، ولكن كوانزا واتشا توانزي تولي رمضاني ليني أما رمضاني لينجيا فيبي. تكاسما سيسي سودية mwezi koko una umri wa masaa 6 na dakika 35 tukasema kuwa wataitangaza kuwa imeonekana kwa sababu kalenda ya umulkura imesema kuwa siku ya pili yake ni tarehe 1 na ikawa vile vile na tukatoa challenge tukasema kuwa atakayetupigia picha tutafunga channel yetu na hii mizozo itakuwa imeisha hakuna picha iliyokuja kama walivyosema International Crescent Observation Project kuwa hakuna mwezi unaweza kuonekana na wakatumia vyombo wa Abu Dhabi latest vyombo CCD image ambazo zilipiga picha zikaweza kuona Mercury na Venus wakati hali anga ilikuwa safi kabisa lakini hazikuweza kuona hilali. Kwa hivyo hoja ilisimama mambo yako wazi kabisa kuwa wanafuata umulkura. Watu wakatoka siku ya pili wakasema ah mwezi ni mkubwa una expect vipi mwezi kwa masaa 6 na nusu siku ya pili itakuwa masaa 30 na nusu vipi mwezi isiwe mkubwa. Mwezi unasonga kile kisonga mbali na nini natengeza angle na inakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo hao ambao wanasema mwezi ni mkubwa itadhihirika kuwa maneno wanayosema sio ya ukweli mwisho wa Ramadhani na mwezi itawafedhehesha. Tukienda mwisho wa Ramadhani tukasema kuwa Saudia tarehe 8 mwezi wa Aprili ndio itakuwa siku yao ya kuangalia mwezi ambao ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhani. Lakini Saudia kalenda yao ya Mulkure nasema kuwa siku ya pili itakuwa tarehe 30. Kwa hivyo hamna njia Saudia wataweza kubadilisha hiyo tarehe. Kwa hivyo watasema mwezi haujaonekana na watakamilisha siku 30 na Eid yao itakuwa ni tarehe 10 siku ya Jumatano mwezi wa Aprili. Hilo ni jambo halina shaka ndani yake. Sasa kwa hivyo wale ambao walifuata Saudia kwanza ambao walianza kimakosa watamaliza na Saudia watakuwa wamemaliza sawa sawa lakini mwanzo walianza makosa mwisho utakuwa wako sawa. Kwa hivyo kwa sani zenu endeleeni kufuata umulkura mpaka mwisho kalenda feki ya Saudia ambayo inaafikiana pia na kalenda ya Mayahudi ambayo inafuata Iktiran. Kwa hivyo Saudia tumeshajua idea yao itakuwa ni siku ya Jumatano na washatoka hata astronomers kama Mulham al-Hindi wakatangaza kuwa mwezi hawezi kuonekana siku tarehe 8 sababu mwezi utakuwa haijazaliwa nitazama kabla ya jua. Kwa hivyo tutakamilisha 30 na Jumatano litakuwa Eid al-Fitr. Shida inakuja sasa kwa hawa ambao watatoka tarehe 29 ya makosa kwenda kuangalia mwezi. Tumewazoea watu wa Dodoma, kutoka maeneo ya wengine watasema Somalia, wengine wa Afghanistan, sijui muonekana mwezi wanaofuata international sighting. Tarehe 8 mwezi wa 10 ndugu zangu kama walivyosema International Crescent Observation Project kwa mujtama waliofanya conference walifanya Abu Dhabi conference ya pili kuhusu masuala ya astronomia ni kuwa mwezi kwa hujazaliwa na ukizama kabla ya jua haifai watu kwenda kuangalia mwezi na sisi tunasema kwa hivyo kwa yakini tarehe 8 ambayo tarehe 29 mwafiki ya Saudia tarehe 8 mwezi wa Aprili mwezi itakuwa haijazaliwa na mwezi itazama kabla ya jua iftirani itakuwa ni saa 3 na dakika 20 baada ya isha na mwezi tazama na dakika 13 maeneo tofauti tofauti dakika 13 kabla ya jua kuzama. Kwa hivyo kwa yakini hamna mwezi tarehe 29 waliofuata Saudia. Kwa hivyo tunasema kama conference walivyowafikiana kuwa tarehe 29 ikiwa ni sharti mbili hazijapatikana hizo kabla ya iktiran na mwezi kuzama kabla ya jua wasitoke watu kwenda kuangalia. Sisi tunawaambia msitoke kwenda kuangalia kwa sababu hamna mwezi na hiyo haipingani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa sababu mumeenda kuangalia mwezi, mumeingia Ramadhani kimakosa kwa kufuata mwezi ambao unatangazwa kwa mashahidi wa rongo. Kwa hivyo tarehe 29 yenu itakuwa ni ya makosa. Na dalili kubwa ni kuwa baada ya masaa watu kutoka kuangalia mwezi tarehe 29 Amerika, watu wa North America watashuhudia the great total solar eclipse North America. Mexico, Amerika na Canada watashuhudia kwa macho mwezi ukizaliwa. Kwa hivyo hamna mwezi kwa yakini, wallahi hamna mwezi tarehe 29 kwa waliopata Saudia. Tarehe 8 mwezi wa April watu wasitoke kuangalia mwezi. Fuateni kalenda ya umulkura vile vile mtatusalimisha na mtakuwa mko salama, mtakamilisha 30. Sisi tarehe 29 tutatoka kuangalia mwezi.
Kwa hivyo tunamalizia kwa kusema kuwa tarehe 9 ndugu zangu April, wale wanafuata matlaa ya East Africa, tujitokezeni kwa wingi, na hao pia ambao walifuata Saudia wajitokeze, watoke waangalie mwezi hiyo tarehe 9, watakuta mwezi ni mdogo, umekamilisha tarehe 30. Mwezi ni lazima uwe ni mkubwa, iwe juu kwa muda mrefu na watu wote waone. Lakini tarehe 30 yenu ukitoka kuangalia mwezi ambao tarehe 9 April, mwezi wa kutafutwa, mwezi ni mdogo, unaweza kuonekana ndio, lakini si mwezi ambao wa tarehe 30. Kwa hivyo tunaomba watu wote wale waliofuata Saudia na ambao watu wetu tutokezeni kwa wingi, ili inshallah tuweze kuona hilali na siku ya Jumatano tusherehekee Eid kwa sote. Kwa kumalizia, ningependa kusema kuwa tusherehekee Eid kwa pamoja ili tukamilishe furaha, lakini furaha haziwezi kukamilika na ilhali ndugu zetu katika maeneo ya Palestina, Gaza, wanaangamizwa na masahyuni na umma bilioni mbili wanakaa wanaangalia, wanasubiri breaking news tukuona nini itakotokea mpya, habari mpya. Waliyadhu billahi min dhalik, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo tunaombea ndugu zetu, inshallah furaha hiyo itakamilika mpaka na wao wakumbuke kule. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.